Naam, sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ni majonzi na simanzi katika shule ya upili ya Mbihi iliyopo katika kaunti ya Vihiga. Ikumbuke kwamba jioni ya leo tumeweza kupokea ripoti kwamba wanafunzi 6 wameweza kupoteza maisha yao katika ajali mbaya ya barabara ambayo imetokea katika eneo la DELEMARE katika kaunti ya Nakuru, hasa katika eneo la Naivasha. Ajali imeweza kuclaim maisha yao ya wanafunzi 6 na inasemekana kwamba waliaga dunia hapo hapo. Na sisi kama Victimpos tunafuatilia taarifa hizi na bila shaka fari yetu ni kukupa updates zote. Subscribe kwa mengi zaidi, au sio? Peace.